Inakuwaje mtazamaji wetu wa channel yako pendwa ya The Old Chamber, na kama kawaida tuna story kuhusiana na Wasafi Festival ambayo ilifanyika jana pale Nangwanda sijaona Mtwara, na tuweza kusema kwamba Mtwara walikuwa na bahati ya kufanyika show pale Nangwanda mara mbili kufuatia itilafu ya umeme ambayo ilitokea kipindi Diamond Platnumz akiwa anaperform katika ile show ya kwanza ya tarehe 2 mwezi wa 9. Lakini haikuwa big deal kwa sababu ilikuwa faida kwa wananchi na wakazi wote wa Mtwara, kwa sababu show ilifanyika day 2. Kwa Mtwara walifanya show siku ya kwanza na siku ya pili. Kwa siku ya pili ilikuwa ni bure kabisa katika kiwanja kile cha Nangwanda sijaona. Lakini mbali na yote yaliyotokea pale katika show ya day 1, tuliona mambo mengi ikiwepo ubunifu ambao ulikuwa ni mkubwa kufuatia wasanii wengi kama vile Wozu, Diamond Platnumz, Leivani, wote walikuwa wanaonesha creativity mbalimbali, kwa sababu tulimuona Wozu ameingia na style yake ya kizombi, tukamuona Diamond kaingia na kidege chake kile pale, na tukamuona Leivani kapanda paka juu ya stage kule. Kwa mambo yalikuwa ni mazuri katika siku ya kwanza, japo ilitokea changamoto kama hiyo ya umeme ambayo ilipelekea show kufanyika tena katika siku ya pili pale Nangwanda sijaona. Lakini katika siku ya kwanza na ya pili utofauti tuliona mkubwa, kwa sababu siku ya kwanza bwana ilikuwa ni creativity na vitu kama hivyo, na kila msanii alikuwa na muda wake mchache wa kuperform. Lakini siku ya pili bwana ilikuwa ni kazi mbele ya kazi, kazi juu ya kazi, kwa sababu tuliona performance kubwa ambayo aliifanya Diamond Platnumz pale katika jukwaa la Nangwanda sijaona Mtwara. Tuliona kabisa kwamba Diamond Platnumz alifanya kitu kikubwa sana katika show ambayo ili happen pale. Lakini kikubwa ambacho kilitrend katika show ile ni muda ambao Diamond Platnumz alikuwa akiperform na mwanadada Zuchu, na kikubwa ambacho kilitrend bwana kipindi wanaperform mbao wa Mtasubiri ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikifanya, kwa sababu Diamond Platnumz alirusha kijembe kwa Mange Kimambi na akasema kwamba wanaosubiri tuachane, akamention pale Mange Kimambi utasubiri sana. Kwa hiyo mambo ndio yakaenda kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu amekichukulia kivyake na kila mtu amechukulia katika perception yake, ila kawaambia wengi wamechukulia kama kitu kama kijembe ambacho kimerushwa moja kwa moja kwa Mange Kimambi kutoka kwa Diamond Platnumz na msanii mwenzie Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasubiri majibu, feedback kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi, kwa sababu tunajua ni mtu ambaye hapoi katika mtandao wa Instagram. Ukicheza naye na yeye anacheza na wewe, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo apart from show kali ambayo ilifanyika na kila kitu na energy, kitu ambacho kilitrend ni ile show ambayo alifanya Diamond Platnumz na moves zake ambazo alizifanya, lakini pia na ni ile trend ya performance yake ambayo alifanya na Zuchu kumention Mange Kimambi kwenye shows na vitu kama hivyo na kurusha kijembe. Kwa ni vitu ambavyo vyote vimetrend katika show nzima. Clip ninayo hapa na ndio hii hapa ambayo ninakuonesha sasa hivi, ni wakati ambapo Diamond Platnumz na mwenzie bwana Zuchu walikuwa wakiperform nyimbo yao ya Mtasubiri. Lakini kwa usalama wa copyright na vitu kama hivyo siwezi kuiplay, kwa sababu ilikuwa ikisikika nyimbo ya Mtasubiri, kwa tunazingatia pia usalama wa chaneli na vitu kama hivyo. Lakini unaweza ukatafuta show nzima kupitia chaneli ya Wasafi TV na vitu kama hivyo, ili uweze kujua je Mondi alisababisha vipi. Lakini kikubwa ni kwamba ujumbe ulitumwa kutoka kwa Diamond Platnumz kwenda kwa Mange Kimambi katika performance ambayo ilifanyika pale. Na nikukumbushe tu kwamba kumekuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya Mange Kimambi, Diamond Platnumz na Zuchu katika mitandao ya kijamii. Basi nahisi hiki ndio kitu ambacho kimepelekea labda Diamond kuweza kummention Mange Kimambi katika shows na vitu mbalimbali. Kumbuke kuwa sio mara ya kwanza Diamond kumtaja Mange katika vitu kama hivyo. Tumeshasikia pia katika nyimbo mbalimbali Diamond Platnumz akimtaja Mange katika nyimbo zake. Kwao ni vitu ambavyo vinaendelea kujitokeza kila kukicha, na ni vitu ambavyo kimsingi kila mtu anavichukulia katika upande wake. Kwa hiyo ndio hivyo, ujue kwa kijembe kimefika, mfikishie salamu zake Mange Kimambi, mwambie anatafutwa na WCB Wasafi, Simba la Masimba Dangote na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Elise, na za ziada ni kuache basi ukaitazame hiyo clip, na usahau subscribe pamoja na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo chini ya video yetu. Asante na chao.
karibu kwa video zingine ambazo nitakuandalia. Kwa hiyo ili uzipate kimsingi subscribe na kuona ujabonyeza subscribe bwana.